Ukipita kwenye Instagram nilikuwa najaribu kuangalia hapa Instagram ya Rayvan. Yeah. Amemposti Paula, unamwona huyo hapa. Lakini yeah, pia ukipita kwenye status ya kwake ya kwanza kitu ambacho amekiandika, nafikiri unaweza kusoma hapa. Can't wait for my wedding. So kwa vyote vile itakuwa ni harusi na yeye na Paula. So hiki amekiposti. So tunataka tupate reaction ya kwako. Rayvan tayari amesema anaenda kufunga harusi na Paula. Reaction yako ipoje? Kwa hiyo wameanza saizi kama wanaendelea. Nafahamu amekaa naye muda mrefu lakini nafikia hajafunga naye pingu za maisha. Lakini ameshatangaza kwamba anaenda kufunga naye pingu za maisha. Reaction yako ipoje? Unajua ni ngumu kwa sababu hizo ni mambo za mitandao. Kwanza nimeiona sasa hivi. Kwanza yeah, sijajua hata undani wake, sijajua imekuwa kwaje. Hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa pale. Wanaenda kufunga, utafanyaje sasa? Wanaenda kufunga wapi? Hiyo ndoa inafunga mbinguni au inafunga wapi? Kanisa la wapi? Eh? Wametangaza. Dar es Salaam. Wametangaza. Kama wametangaza niambie kanisa lipi. Mimi kazi yangu nitakwenda kupinga, lakini hakuna mpaka sasa zile ni drama mimi naambia. Unataka niambie kwamba akiwa kanisani utapinga kabisa. Nakwambiaje, nimeongea lakini hakuna ndoa pale. Rayvan hawezi kuoana na Paula. Rayvan ameingiwa tamaa na Paula. Anatumia nguvu ya umaarufu wake kwa ajili ya kutaka kumshawishi Paula. Lakini hakuna ndoa wala ndoano. Sikia tunaelewana. Hiyo ndoa itafungiwa wapi? Kwa nani? Yaani Rayvan. Rayvan anafunga ndoa toka lini? Siangemua Faima pale. Nimekuambia Faima ni mtoto mzuri sana, ni mwanamke mzuri ambaye mtu yote akimpata anaweka ndani ajiulize hata mara mbili. Yule ana pepo tu linamsumbua sumbua la ngono, si pengine nichukulie hivyo la tamaa, sijui. Hakuna ndoa pale, hizo drama tu za mitandaoni ili waendelee kutengeneza maisha yao. Kwa sababu yule pale bila kufanya hivyo manake maisha yaende. Rayvan ana kingine ambacho sasa hivi anaweza kufanya zaidi hicho. Nataka nijue wakati wewe ukiwa na Paula, mama yake alikuwa anajua? Yaani kati ya ndugu zake mmoja, yani kuna yote ambao alikuwa anajua kwamba huko mpaka marafiki zake, bi mkubwa wake pia anajua, kwa sababu mimi nilikuwa na process kabisa zote nishazifanya kwa ajili ya kumalizana na mambo yote mimi niweze kuvuta mtoto wa kike nimtie ndani. Na mama yake alikuwa ali taarifa nazo na kila nazo. kila kitu. Wakati hili limetokea, umewasiliana na mama au yote yule kwamba okay, kwa nini Paula ameenda kwa Rayvan? Nashindwa kuongea na bi mkubwa kwa sababu yeye sio mlengwa. Mimi natakuwa niongee kwanza na Paula. Alafu yani inapofikia tu kwamba mimi naenda kwa mama yake. Maanake huku kuna mambo sasa yalishakuwa labda. Lakini bado hii ngoma ni nyepesi kwa sababu lazima nione kwanza na Paula, alafu ndo mambo mengine. Siwezi kumfuata mama. Mama mimi nikimwambia atanijibu nini? Hata mimi anaweza kaniuliza labda umeongea na mwenzio. Sijaongea naye bado, nitamjibu nini? Kwa mimi bado sijafikia tu ya kumfuata bi mkubwa. Bado mimi namsubiri Paula. Na bahati mbaya tu ni kwamba mwamba tu anafanya kukwepesha. Yaani kuna vitu anawahi kuvipata kwangu. Alafu anatengeneza tukio la kuzuia jambo ambalo mimi nimelipanga. Umeelewa? Na nafasi yeye anaitumia kwa sababu mimi muda mwingi nakuwa busy kiukweli. Mimi hata kwenye mitandao ya kijamii sio kivile. Umeelewa? Ndio maana hata hivyo vitu vina mara moja moja sana. Na kwa niko busy sana na mambo mengi. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingine sasa vinakuja nakuja kuviona na kwa nashangaa sometimes. Lakini Paula mimi na kuhakikishia kwamba bado ni mwanamke wangu na yule anafanya tu na sikufichi. Naamini mpaka sasa hivi hamna hata chochote ambacho amekifanya. Ndoa haipo. Hapo ndoa. Hakuna ndoa, hakuna nini. Huyu ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Huyu kama kuna kitu anataka kufanya, huwa kwanza kuna jambo analitafuta. Huwa na makiki yake. Rayvan nyie mnamjua. Kuna jambo. Hizi ni drama, kuna kitu chake. Mtoto mzee sikamposti pale kabisa. Kumposti nini? Kamweka pale. Mimi mwenyewe naweza nikachukua picha. Mimi mwenyewe naweza nikachukua picha ya Faima nikachukua, nikamposti nikatangaza hata na mimi ndoa. Kwani kuna shida gani? Okay, Rayvan akisema okay. Sasa wewe unamtaka Paula mimi namtaka. Wewe nenda kamchukue Faima. Au Faima akiku approach kwamba wafanya kama alivyofanya Quisant Ezekiel, Ruby ile exchange na Mozeyobo. Yaani wewe ukamchukua Faima, afi yeye akamchukua Paula. Utakubaliana Faima akikucheki kwenye phone kwamba unaonaje tufanye hiyo cross? Fanya hiyo cross hiyo. Sasa hilo likitokea ndo naweza nikatafakari. Kwa sasa okay, hivi siwezi kulijibu direct. Lakini hakuna dhambi pia kwa sababu nimesema Faima ni mtoto mzuri. Nimemsifia. Nikasema mtu yoyote yule akimpata Faima
anaweka ndani bila hata kujiuliza mara mbili. Kwa sababu sikio kile babu kabisa unakiona kijitazama unajiona. Eh, hakuna dhambi. Okay, sawa. Na, wakati ukiwa na Paula kuna kitu gani kikubwa ulishakumfanyia? Unaweza kusema it's okay ali ali. Alikuwa excited sana. Labda ulimpa fedha, ulifanya alifanyaje yani? Kitu gani ambacho ulishakumsurprise? Labda inawezekana ulikuwa baba hili wakati mwingine baba ulikuwa utoi hela, umtoi out nini saka mpata mwamba ambaye anajua nini? Kumkea. Eh, sasa wewe Nesikafu na fail same labda. Mi fail. Na ndo maana nikakwambiaje kwamba hata hii timing ya imetumika katika mimi kuchezesha hii game Rayvanny ni kipindi ambacho mimi nilikuwepo sipo. Umeelewa? Alafu kingine rahisi tu ni sometimes ama makundi pia. Kuna mimi naamini kwa sababu Paula mimi namjua. Kuna namna ambayo imefanyika pale, siwezi kujua sana. Lakini mimi Paula kusema kwamba eti labda si mimi, labda kuna vitu gani. Mimi nishamfanyia vitu vingi vizuri. Vingi tu. Hasa before tunakumbuka kuna ile video ambayo ilikuwa imeleaki. Unakumbuka kwa sababu kabla hii yote hajatokea ilianza kuleaki video. Paula akiwa na Rayvanny. Yeah. Rayvanny baadaye kamomba msamaha kajana. Asante kama bwana, I'm sorry mama, sina ni vitu kama hivyo hapo. So inawezekana kuna issue walianza taratibu. Inawezekana wewe ulikuwa ujui. Ulikuwa unamchunguza mienendo yake wakati mpo naye kwenye mahusiano. Labda simu, kujua calls, kujua ratiba zake. Katika maisha ambayo mimi nimejijengea kwenye maisha yangu, yani katika mambo ambayo nimejitengeneza kwenye maisha yangu, sijawahi kutamani kumchunguza mwanamke wangu. Yani mwanamke wangu inabidi nimuamini ili niweze kuishi naye kwa amani kabisa, unaona. Yani kuanza kumpekua, nimfuatilie sio nini nini, kwa sababu hii itanipa pressure, kwa sababu hakuna kitu kibaya kwenye mapenzi kama kufuatilia. Mimi nampa uhuru wake na mimi nibaki na uhuru wangu, mwisho wa siku tunaamini kwamba tunapendana na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sikuwahi kufuatilia wala sikuwahi kushtuka kama kuna jambo linaendelea baina yake yeye labda na Rayvanny huko nyuma. Lakini nilikuja kwanza kuona tu baada ya kulipuka mitandaoni. Sasa unajua mambo ya mitandaoni yana mambo mengi. Na nikiongea hivyo unakuwa unaelewa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua katika mambo mengi yale pale ni jambo lipi ambalo lilisababisha kuwepo na haya mambo ambayo sasa hivi hapo. Okay. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho mimi niliwahi kugundua huko nyuma. Ni mambo ambayo yalikuja kufumuka tu kwenye mitandao ya kijamii ndio haya sasa hivi yanaendelea. Sasa tunataka tupate neno moja kwa wasanii ambao wanatumia nafasi zao labda inawezekana wakubwa wana fedha vile. Sasa wanatumia ile wasema ile power ile kuwachukua my girlfriend to watu. Yani labda kama unaona mtu kwa mshikaji anatumia nguvu yake vile anamchukua. Wewe kama msanii unaambia nini hawa wasanii wakubwa ambao wanafanya hiyo vitu? Mimi siamini kama wasanii wote wakubwa wanafanya hivyo. Kuna watu kwa wasanii wengine wakubwa wana discipline, alafu wanaelewa wanachokifanya. Tena hao ndio naweza nikawaita wakubwa. Uwezi kujiita wewe ni msanii mkubwa, sawa? Alafu mambo yako